alichaguliwa kuwa mfalme. Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme wa Israel. Roho wa Mungu kaanza kutingiza Daudi. Mungu akatengeneza njia zake za kumfikisha Daudi kula anapokwenda. Na Mungu anashangazaka kila wakati. Hata kuja kuambia kwamba ninakupeleka sasa tuko stage A. Jiandae, in the next 2 months utakwenda stage B. Afu nitakupeleka stage C. Alafu tutaenda kuna watu Mungu haongee na wewe. Hata ongea na wewe. Ila anapeleka tu life yako. Na hapo saa zingine unaona ni giza iko mbele. Vitu vingi hauelewi, lakini Mungu anatarajia tu usidisconnect yourself kwa ile connection amekuingizia. Kwa sababu hapo mahala huko haujafika kwa destiny yako. Hapo mahala huko uko bado njiani. Kwa hiyo njiani potholes zinakuwaka. Njiani mawe zinakuwaka. Njiani kunaweza kupiga mkando upende kando kidogo, lakini usiondoke katika mwelekeo wa njia yako. Mungu akaongea na Daudi. Na Daudi hakujua. Yalikuwa anaenda kupiga kinanda tu. Hakupanga ya kwamba atakuwa rafiki ya mtoto mfalme. No. Haikuwa imeplaniwa. Jinsi uona kwako umefumba macho, umekaza mishipa ya kichwa. Mungu nioneshe. Nataka kuona. Nipe macho nione. Nipe macho nione. Unataka kuona kitu gani? Anaweza sikuambie. Daudi alipofika palace akatengeneza urafiki, akawa na rafiki yake, wanapiga story. Kumbe Daudi hakujua Mungu kumpa huyu rafiki alikuwa na lengo Daudi afike mwisho ya kile alimuandalia. Daudi awe mfalme wa Israel. Alijua, Mungu alifahamu kabisa hapa katikati Sauli atapata nia ya kumuua. Jumana asema ya kwamba tunahubiri Mungu anayejua mwisho ya kitu kabla hajaanza. Aendi kwa kubahatisha. Wewe mwanadamu, kama unasumbuka kwa akili yako ni sawa, lakini mimi nimekuja kama mtumishi wake. Ngome zote zinazosimama na kinyume na destiny yako lazima tutakwenda kuivuta chini. Nasema tutaivuta chini katika jina la Yesu Kristo. Mwingine anasema mtaivuta chini namna gani? Sikiliza. Paulo anasema ya kwamba silaha tunazotumia katika Mungu zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome zote na mawazo yote inayoinuka kinyume na Kristo kuifanya mateka na akili zote kutii Kristo Yesu. Mpe makofi kama unaamini hiyo, unampa makofi. Na hivyo ndo tutakwenda kuishika mateka. Ile kiburi imekaa katika kichwa yako, tutaishika mateka, tunaivuta chini ili ufikie kuinduliwa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu unajua kukosa loyalty inakuwa tu ni kiburi, na kiburi ndio dhambi ya kwanza ilitendeka ulimwenguni. Ya kwanza ni kiburi. Na utagundua dhambi zingine zote zinazotendeka chini ya jua zinakwenda na kiburi. Kiburi ya binafsi. Siku nyingine nitakuja kukuzungumzia hiyo kwa upana. Lakini wacha tuguse hapo tu. Ya kwamba ni kiburi. Na hiyo ndio uovu kubwa iliyofanyika. Uovu ya kwanza duniani. Alisema nitapanda juu ya viti vya Mungu. Taweka kiti changu pale juu. Nitafanana na hali ya juu. Kile kilitokea ni ya kwamba alifukuzwa. Aliamua kujitenga na kile kilikuwa kinamfanya nguvu. Aliumbwa kama mtumishi, lakini akaamua kujitenga naye.
Na hapo, na yeye ndio anaendelea na kazi hiyo. Sikiliza, shetani anaweza kakutendea mamema kiasi gani. Anabaki tu shetani. Atakuharibu. Shetani. Shetani akupe watoto. Shetani akupe pesa. Shetani akupe gari kubwa. Shetani akupe. Shetani. Haujui shetani. Shetani. Shetani atakuja kukuharibu na hizo vitu vyote amekupa. Hana haja na vitu. Yana haja na nafsi yako. Yeye kila anatafuta ni maisha yako. Na sisi hapa World Victory Center tunasema ya kwamba hatapata maisha yako. Wala hataiona. Haweza kaivuta chini. Lazima uingie katika kile Mungu aliandaa kwa ajili ya maisha yako. Wakati Sauli alitaka kumuua Daudi, rafiki akamwokoa. Akamwambia usiku wa leo usilale kitandani. Sababu asubuhi haitafika. Nilikuwa mezani tukikula. Nilisikia mpango baba yangu alikuwa naye. Si mpango mzuri. Tengeneza kitanda chako. Niweke sawa lakini usilale hapo. Chomoka katikati ya usiku. Rafiki akamwokoa. Hizo ndio connection Mungu leta katika maisha ya watu. Na kama kuna connection yoyote ina create downfall yako, ninailaani saa hii katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ni agent wa shetani ya kuja kuvuga mwelekeo ya maisha yako na kukuondoa katika njia ya success ya life yako. Ninamlaani popote alipo sai. Kwa mlio ya sauti hii, ninasema hana mamlaka tena juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Na usifikiria wasikii. Wamesha pata ujumbe. Nimesema wamesha pata ujumbe. Na sio kesho saa hii waanze kuacha hiyo. Hiyo kazi tunaiharibu kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo. Unajua kuna wengine friends wanaweza kaonekana vizuri sana. Vizuri sana. Kumbe kama umepata friend haendi kule unaenda. Achana. Ukigundua ya kwamba huyu ni rafiki yangu mzuri lakini haendi kule naenda, achana. Na njoo hapo na kuwaka tamkali kwa wale wanaoa. Sasa najua hapa wengine wanaanza kufinyafinya macho wanataka kuoa. Kama umempenda dada na anasema amekupenda, kama haendi kule wewe unaenda, kunywa maji ya baridi, ambia upendo tutaonana siku nyingine, toka kwa roho yangu. Kwa sababu tararuana. Ya nataka kuenda left na wewe unataka kuenda right. Utaendaje? Utakuwa navutana. Navuta. Tuje huku. Tuende huku. Tuende huku. Tuende huku. Tuende huku. Mpaka mikono inachoka. Mnasema tuiache kwanza. Hiyo chapter tutaiongelea siku ingine. Unakaa 1 month. 2 months. Hafo siku moja. Unaiamusha tena. Tuende huku. Sema tuende huku. Situfate hii njia. Si mimi nakwambia huku ndio kuzuri. Life yote itaishia hivyo tu. Unavutana, wewe unataka kwenda huku, wewe unataka. Usisema hukushauriwa. Ndio part pia ya mahubiri. Ujisikilie mapema. Usije oh pastor. Tunataka divorce. Umeendaje mmeoana juzi? Kama ningejua. Anyway, imeshafika. Sisa tunaka kifungo cha divorce. Kilipoteaka. Sisi kilipoteleaka wapi. Kilipoteaka. Sisi tulibakishiwa moja tu ya kufunga. Ile ya kufungua ile ya tunaka. Sisi kilipelekaka wapi. Maybe tutaenda kuomba. By the time tuombe turudishie hiyo kufunguo. Atujui kama tutarudishiwa lakini hakuna. Inakuwa tu ya kufunga.
sababu inaposiliwa maana yake hawa watu wanakuwa mtu mmoja, lazima waende njia moja. Na unaweza kupata rafiki anakupeleka kwa njia ile nyingine. Elewa ya kwamba huyu anataka kuvunja loyalty yako na Mungu, loyalty yako na chochote umejikomit kwake. Na hapo ndio success ya maisha yako. Kwa sababu Mungu huwa haunganishi watu kwa bahati. Mungu huwa haunganishi watu kwa sababu ya kuunganisha. Mungu anaunganisha watu kwa sababu ana kitu anafanya na wao pamoja. Ya kwamba mwingine hawezi akadawili kama hajakutana na mwingine. Na ndio hivyo imekwenda nyumano na kuta ya kwamba Elisha aliposema roho yako jinsi ishi na Mungu jinsi anavyoishi, sitakuacha. Wana wa manabii wakaja wakamwambia, wajua bwana wako anaenda kuchukuliwa leo. Anasema nyamazeni, najua. Lakini siondoki kwa njia yake. Na Elia mwenyewe anamwambia Elisha, kaa hapa, sinifuate. Mi Mungu amenituma. Ndiyo, Mungu hakumtuma Elisha. Mungu alituma Elia. Mungu alimtuma Elia, hakutuma Elisha. Alimwambia nenda Jericho. Na akamwambia kabisa, Elisha, kaa hapa ningoje. Mi Mungu amenituma Jericho. Nikimaliza huduma nitakuja. Mimi nibanduke. Paka tutaona mwisho ya hii mambo jisiko. Wewe unakuwa mimi nimechoka. Sasa naenda kwetu. Nimechoka. Hii nyumba ni mikosi tu nilikuja kupata. Nimechoka. Usifinye macho hivyo kiniangalia. Nimechoka. Sinjo hivyo na kwa nimechoka kitu gani? Kilo lianza lazima ukifikishe mwisho. Shikilia hapo hapo. Aujui kwa nini shida zenyewe zinakuja. Shikilia, hautakufa. Mungu yuko hai. Lazima atatenda mema maishani mwako. Lazima atatenda mema maishani mwako. Kumbuka inakuwa kasi rahisi. Mwingine anasema, "Pastor, wewe unasema hivyo?" Kwa sababu wewe hujui ile mimi napitia. Ni nini unapitia ile wanadamu wapitia? Ni nini unapitia? Ile iko so extraordinary. Ukiuliza kwa watu tano utakuta ya kwamba watatu walipitia hiyo wewe ulipitia. Na hata wale unasikia kwamba hawajapitia, wamepitia nyingine nzito hata kushinda ile yako. Lakini uko mbele. Kwa sababu Mungu haji mapema. Acha nikwambie ukweli. Haji kabla ya wakati wake. Mungu anakuja kwa wakati aliandaa kwa ajili ya maisha yako. Ndio saa hiyo ikifika, ndio utaelewa Mungu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha akasema sitakuacha. Wakavuka Yordani. Kumbe Elisha ana observe jinsi Elia alikuwa anafanya. Pendwa, loyalty inaondoa woga ya kesho. Unaweza sijue kwa nini namesema hivyo. Loyalty inaondoa uoga ya kesho. Kwa sababu yule anajua kesho ndio amepangilia hatua hizo unazochukua maishani. Mimi kama ningekuwa Elisha, nimefika mbele ya Yordani, ningemwambia mzee, fuka mwenyewe. Kwa sababu ujumbe nimeshapewa. Wewe unanyakuliwa. Sasa wewe unapiga koti kwa mto. Na ukivuka mto itarudi. Mimi nitarudi. Na sijui kuswimu. Nani atanivusha huko? Loyalty uondoa woga. Woga ya kesho. Kile kinakusumbua ndio hiyo. Sasa kesho itakuwaje? Hii life jinsi naiona. In the next 5 years itakuwaje? Mimi nasikia lazima kitu kichange kwa haraka. Loyalty uondoa woga ya kesho. Hakujali nitakaporudi itakuwaje. Akafuata tu Elisha, Elia. Elia kagonga koti, mto ikafunguka, wakavuka mto Yordani, wakafika upande mwingine. Nafikiri Elisha akiwa nyuma aliangalia mto.
mtoto amejifunga za uwi hapa pana kazi lakini wacha twende tu. Elia anaangalia Elisha anasema wewe ubaki ni baki wapi? Jinsi roho yako ishivyo. Jinsi Mungu aishivyo. Sitakuacha. Unajua kuna mahala pengine pazuri Mungu amekuconnect. Ninaongea na mtu hapa. Ukijiconnect usilaumu shetani. Kwa sababu ukiwa mahala pa connection ya Mungu, protection yako ni guarantee. Siku tu unajiconnect ndio unaelewa ha. Uko nje ni kubaya. Wamefika katikati ya jangwa. Elia akamwangalia Elisha. Akamwambia hivi. Omba sasa. Chochote unataka. Kwa sababu mimi naondoka. Chochote utakachoomba utapewa. Elisha kaangalia Elia. Anasema nataka upako ile iko juu yako. Mara mbili. Elia akamwangalia Elisha akamwambia umeomba kitu kikubwa. Nafikiri Elia alitaka kutusema hiyo haikuwa kwa uwezo wangu. Sio mimi napeanaka. Mungu anapeana, ndio maana anasema umeomba kitu kikubwa, mimi siwezi kukupa hiyo. Anyway, lakini akasema ya kwamba ukiniona nikienda utapokea. Wingu likaja. Sio fiction. Sio story. Haya ni matendo makuu ya Mungu tunayemtumikia. Anaweza kufanya maishani mwako zaidi ya ufahamu yako. Sijui wapi umefika na life yako. Sijui ni vita vingapi unaopiga na maisha yako. Sijui umechomoka wapi. Sijui ni kitu gani ulisikia ku give up na kuachilia. Mungu afanye mtu a give up. Mungu anafanya ya kwamba hata kama ni ngumu namna gani anaendelea kukutia moyo. Kwa sababu hajakufikisha, hawezi akakufanya ugive up. Na ukiona tu ki-give up kwa relationship yoyote, uki-give up kwa biashara yoyote, uki-give up kwa kazi yoyote, uki-give up kwa huduma yoyote, elewa ya kwamba mwana wa uovu anakuvuta nyuma. Ili ufike, zuluba zinaweza kuja tu. Vita vinaweza kutokea vingi tu. Lakini unahitaji tu kushikilia. Ndio maana Mungu anapoona mwisho wa kitu anamtia mtu moyo. Iwe mbaya namna gani. Na mwanadamu asikuchanganya akili. Na mtu asikwambia kwamba ni kwa sababu umelaaniwa ndio unapata hiyo. Katika nafsi yako uweke imani ndani ya Kristo Yesu. Umezaliwa mara ya pili na kuna laana juu ya maisha yako na haitakujaka hata siku moja. Kwa lolote lile hauwezi kulaaniwa tena. Sasa umekufa katika dhambi, unaishi ndani ya Kristo Yesu. Ili wakulaani lazima waue kwanza kile kilikufa. Wakiua tena afu wakifanye kiishi wao sasa afu ndio wailaani. Lakini kama ilikufa katika dhambi, Mungu anakuhesabu mwenye haki ndani ya neno lake, akakutakasa. Hakuna mchao anaweza karoga maisha yako. Hakuna, unless ukijiconnect kwa ile Mungu alikuunganisha. Na nini ilifanyika na Elisha? Anainua macho kwa mshangao. Anaangalia nabii anaenda. Wingu likamchukua. Farasi na magari ya moto inakuja kumlaki Elia. Elia anakwenda mawinguni. Anapoangalia huyu nabii anapopanda juu, ghafla tu akaona nabii ametoweka. Wakati anazubaha ilitendekaje? Yoo anaambia watu uwe makini, hivyo ndio sisi tutaenda. Ikifanyika na saa hii utashangaa. Tutakuwa tumeenda. Unaweza jikana utakuwa umeenda au unangojea gari yako. Sisi tutakuwa tumeenda. Ndio hivyo tutaenda. Kama Elia alikwenda, tutaenda. Tunaidisappear. Tulipo alipo disappear, Elisha akatangalia tu
anaona tu ni koti inaanguka. Akaichukua. Anarudi. Na sidhani kama alikuwa na amani zaidi. Kwa sababu unajua huwa amani inapatikana wakati imefaulu. Alikuwa anakuja na koti anajua umzali gonga yangu nikigonga itafaulu kweli. Anakuja tu na koti. Alipopiga tu hivi mto ikatii. Ndio tunakundua kwa nini Mungu alimwambia nenda ukae kwa Elisha. Kuna watu wengine kwa life Mungu anakuweka chini yao ndio ushare anointing iko juu ya maisha yao. Kwa sababu miaka zinapokuja, siku zinapokuja, itakuokoa kwa mambo yale uko supposed kufanya mwenyewe. Lakini wakati haujafahamu, utafikiria kwamba si watu wengi wanaifanya na mimi naweza kuifanya. Kumbe sio hivyo, vinakwenda na mwito, vinakwenda na connection, na inakwenda na loyalty. Mwambie jirani yako be loyal. Usiwe na kiburi. Kwani? Kwani anafikiria bila yeye mimi sitaishi? Hapana, mimi sio mtakufa. Hautakufa, utaishi lakini maisha ya shida. Maisha ya shida. Kuna watu wengine wakija kwa life yako, kumbe ni maintercessor Mungu amekutumia. Wewe mwenyewe kwanza utaombaki. Kuna watu wengine wanakuwa maintercessor. Yaani anakuwa hapo akitaka kufunga macho tu, anaanza kuombea maisha yake, anaombea jamii yake, unapita tu kwa akili yake. Kila siku. Na anakuombea. Na wewe hauna habari, ndio maana unashtuka. Thank you God for the day. Yeah, beautiful day. Kumbe kuna mtu alikuwa naomba kule. Kuna mtu alikuwa naomba njo huo waamuke na afya hivyo. Na ni watu Mungu analeta katika maisha yako. Afu kama, kwa sababu wewe hauoni kile kinaendelea katika ulimwengu wa roho, unaota na kiburi. Sema hata siwahitaji. Mimi mwenyewe hapa najiweza. Unajiweza? Nenda basi bingwa kama unajiweza. Utakutana huko mbele vina kuchanganya akili. Kurudi itakuwa ngumu. Umeshawahi kuona hata watu wale wanakimbiaga chache. Kurudi na kuwaka nguvu. Ameenda hiki vimesha mchomekea huko. Kurudi watasema nini? Alafu wajasiri wanakujaka anaingia kwanza anakaa kiti ya nyuma huko. Anapima maji. Anakaa anaangalia. Anaona tu watu wanakuja kumsalimia. Bwana asifiwe. Eh, ulipotea. Ukanao anapata kareja, anateremuka na kuja katikati. Anaanza kukaa, anakaa katikati. Anaona tu, hakuna mtu anashughulika na yeye. Anakuja mbele. Anakaa kiti ya mbele. Lakini wengine, wengine hawezi. Ukianza kumwangalia tu anafikiria mnamsengenya. Nilirudi huko macho alikuwa ananiangalia nayo. Sitarudi tena. Tatizo ndio hiyo, kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. Mwambie jirani yako kiburi. Katika life, popote unajua ya kwamba Mungu alikuconnect na ukavunja uhusiano huo, nyenyekee. Haujui kwa nini Mungu alitengeneza uhusiano huo. Na uyunde upya. Najua sisi wanadamu tunaona tu vitu vya mwili. Utapata nini? Kuna vile zaidi ya mwili. Mtu anaweza akakugawii hela, lakini kumbe usiku wote anakubeba kwa maombi. Hiyo ni zaidi ya hela mtu wanadamu angekupa mchana. Hiyo ni zaidi ya chochote zawadi angekuletea. Haiwezi kafanana na hiyo, kwa sababu anabadilisha hanga zote za rohoni maishani mwako. Na nasikiliza, ukijitoa hapo umejiingiza kwa matatizo. Inua mikono yako mahala ulipo. Enda mbele zake. Gana. Gana.
Ongea naye. Ongea naye. Ongea naye. Kama unagundua katika maisha yako kuna watu Mungu ameleta kwako. Kama ungundua katika maisha yako kuna mahali Mungu amekufikisha. Kama umegundua katika maisha yako kuna pahali Mungu amekanyagisha madigo yako. Kuna watu wanasimama nawe. Kuna watu wanakutia moyo. Enda mbele zake na umwambie asante. Na umwambie niwezeshe. Niwezeshe. Niwezeshe mfaa. Niwezeshe Mungu aishie. Chochote kilichojengwa katika nafsi yangu kama ngome iondoke. Simama kwa miguu yako miwili ukiwa umeinua mikono yako juu, umefumba macho yako. Sema Yesu, niko mbele yako, naomba rehema zako. E Bwana Mungu, niko mbele yako, naomba msaada wako. Saidia moyo wangu, saidia mawazo yangu. Sitaki kujiondoa mahala uliniweka. Njia nisiyoijua unifunue. Watu ulioandaa katika njia yangu nikutanishe nao. Wale sio wako niepushe nao, waende mbali na mimi. E Mfalme, weza wako uniongoze. Inua sauti yako na umwambie asante. Kwa maneno yako mwenyewe, pasa sauti yako na umwambie asante. Inua sauti yako na umwambie asante. Ongea naye.